Dunia hii amna anayejua wala asiyejijua tu. Maisha haya magumu, lakini yabidi tu tuyasukume na tuweze kubebana na mzigo huu. Babunye alikuwa kiwaza atafute kitu cha kutia tumboni. Kushoto kulia alifikiria aende wapi. Lakini baada ya kuona mama ambaye alikuwa anauza nyanya, aliamua aende kwake angalau apate hata moja aweze kutia mdomoni. Kwa basi angalau aweze kupata shibe kidogo. Aliweza kumuomba yule mama nyanya, lakini mama akamwambia haipo. Aliamua na kuchukua hatua ya kutoa, lakini mama alimfukuza. Akamwambia ya kwamba haipo tena. Lakini ni baadhi tu ya shida na changamoto zinazowakumba watu wengi hapa. Njaa, umaskini uliokidhiri. Lakini yafaa tuweze kuonana ili tuweze kujuana pia. Baada ya kunyimwa, aliamua kuingia kwenye hoteli moja. Akasonga babunye. Bila ya kujua ya kwamba hapa hotelini angeweza kukimbishwa mbio kwa mbio zaidi. Lakini mbona wafanye hivi waliokosa? Kwa sababu wewe unacho. Aliingia moja kwa moja hatua kwa hatua kwenye hoteli hii. Kisha baadaye akasimama kwenye mlango. Angalau kusimama ili aweze kuangalia ndani, aweze kuona iwapo mwenye duka na mwenye hoteli alikuwa pale. Licha ya kuangalia pale, aliitisha akaweka mkono wake pale. Mwenyewe kadhani ni mnunuzi ambaye amekuja aweze, lakini alimfukuza licha ya kuona hali yake. Mwenyewe alikuwa anapanga na kumkimbisha babunye. Alianguka chini na ile gunia yake. Nusura kumpiga panga, lakini akarejea tena. Alileta maji ambayo ilikuwa kwenye sufuria na besheni, akamwagia. Maisha ya uchochole, maisha ya umaskini. Unapokuwa nacho yabidi umfukuze asiye nacho. Hujui kesho yako ulikokuwa ama hii leo ulivyo na vyovyote. Mwenyezi Mungu kakutunuku. Zaidi kuwakumbuka wasio nacho, kwa sababu hujui kesho yao itakuwa vipi. Mambo huweza badilika. Leo inaweza kuwa una mambo mengi ama una baadhi ya pesa ambazo haziwezi hesabika, lakini kesho ukawa maskini. Waweza kuwa maskini hii leo, kesho ukawa tajiri.